JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Karibu kwenye JetX Online TV. Natumai uko buheri wa afya kabisa. Leo pia ni siku ulimwengu wa soka, tunafahamiana zaidi kwa kuleta story na habari nzuri zaidi ambazo zenye kumake headline na kufanya watu wengi kufuatilia kujua ni kipi na ni lipi ambalo linakuwa linaendelea. Mimi naitwa Chibwaga, that's my name, na kukumbusha tu subscribe kwenye YouTube channel yetu uwe wa kwanza kupata habari, details na matukio mengi ambayo yanakuwa yanaendelea. Kuna mengi zaidi ambayo yamekuwa yakiendelea haswa kutokea weekend, mechi ya Simba dhidi ya timu ya Galaxy na yale ambayo yalikuwa yamejiri, na skendo kubwa ambayo ilikuwa ni baada ya Simba kupoteza mchezo kule pale, na moja ya kauli ambayo ilikuwa imezungumzwa na aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Mo Dewji juu ya kama kuna hujuma ilijitokeza kwenye klabu ya Simba, baadhi ya watu ambao wakafanya timu hiyo kupoteza ushindi ule pale, kwa sababu moja ya timu ambazo zilikuwa zikionekana za kawaida, basi Joanna Galaxy pia ilikuwa ni miongoni mwa timu ambayo ilikuwa inaonekana ya kawaida. Lakini all in all imeonekana timu ya Simba kutoka na kushiriki kombe la CAF Confederation Cup. Sasa katikati hapa kulikuwa na vitu ambao vilikuwa vikizungumzwa juu ya kocha wa klabu hiyo Gomez, na watu wengi walikuwa kama wamepeleka lawama nyingi sana kwa upande wake. Sasa habari iliyokuwa ya ghafla lakini pia vile vile yenye kushtua zaidi, tunaweza kusema kwa baadhi ya watu itakuwa yenye kuhuzunisha, lakini pia vile vile kwa baadhi ya watu ikiwa na bombo hazi juu ya kocha au aliyekuwa kocha wa klabu ya Simba Gomez kuachana na klabu hiyo ya Simba. Sasa kuna walaka au taarifa kutoka katika klabu ya timu ya Msimbazi, nazungumzia klabu ya Simba, ambayo wameposti kwenye ukurasa wao wa Instagram wakitoa taarifa kwamba kocha huyo maarufu zaidi ambaye amefanyia makubwa klabu ya Simba na ameipatia makombe kadha wa kadha ikiwemo kombe la la ligi kuu Tanzania, lakini pia vile vile na kombe la shirikisho la Azam Federation. Taarifa kwa umma inasema kwamba klabu ya Simba imeridhia ombi la aliyekuwa kocha mkuu DD Gomez Daroza na kuachana na Simba kuanzia leo tarehe 26 baada ya kutathmini na mahojiano ya kina pande zote zinafikiana kwa mujibu wa mkataba wa manufaa ya wote. Kutokana na hatua hiyo, aliyekuwa kocha msaidizi Thierry Hetimana ndiye anakuwa kocha mkuu wa Simba katika kipindi hiki cha mpito akisaidiwa na Selemani Matola. Aidha, klabu pia imefanya mabadiliko madogo katika benchi la ufundi kwa kusitisha mikataba ya aliyekuwa kocha wa makipa Milton Nenos na kocha wa viungo Adeles Rane. Kwa klabu ya Simba imemshukuru kocha Gomez na wenzake kwa mafanikio walioipatia katika kipindi walichoitumikia Simba na kuwatakia heri katika majukumu yao mengine huko waendako. Simba tunasema ni nguvu moja. Hiyo ndio taarifa ambayo imetoka kwa umma kutoka katika klabu ya timu ya Msimbazi. Wewe pia una comment yako juu ya taarifa hii ambayo yenye kushtua haswa mashabiki wa klabu ya Simba, lakini pia vile vile wapenzi wa kindakindaki na klabu ya Simba, lakini pia vile vile na hata mashabiki wengine tu ambao ni wa nje, ambao ni wa klabu tofauti tofauti. Lakini hapa inaweza kuwa taarifa nzuri au taarifa ambayo ni ya kufurahisha labda kwa watani. Je, wewe unahisi ni kipi na ni lipi ambalo linakwenda kujitokeza? Tunafahamu klabu ya Simba leo itakuwa inapangiwa timu nyingine ya kucheza nayo katika kombe la CAF Confederation Cup. Kuna mengi ambayo tunatamani kujuzana, lakini pia vile vile hili pia ni miongoni mwa habari nzito ambayo yenye kusisimua. Mimi nakukumbusha tu ili mradi ufahamu kile ambacho kinakuwa kinaendelea kuhusu masuala ya kimichezo, basi hapa kwenye channel pendwa zaidi ya JetX Online TV tuko direct kukuletea story ambazo zinahusu masuala ya kimichezo. Story hii natumaini itakuwa yenye kuwaumiza sana mashabiki wa Simba, lakini pia vile vile yenye kuwaacha na simanzi wapenzi kindakindaki wa klabu hii hapa.
Unaweza kusema kwamba sababu kubwa ya Didier Gomez kutoka au kuachana na klabu ya Simba ni nini? Basi yote kwa yote, hebu tumia nafasi hii kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi utuambie mtazamo wako, unadhani ni kitu gani kimefanya Gomez kutoka? Unahisi mchezo wa Simba dhidi ya Juana Galaxy ndio sababu kuu ya kocha huyu kufukuzwa au kocha huyu kujiondoa, sababu amejiondoa mwenyewe bila kufukuzwa? Lakini tunaona hata club kama Manchester United, kuna kocha wa Manchester mechezo mingi sana ambayo amecheza amekuwa na matokeo ambayo sio mazuri, lakini mpaka sasa hivi yupo na klabu ya Manchester United. Vipi kwa klabu ya Simba? Kwa nini hawakuweza kusubiri? Kwa nini Gomez hakuendelea kubakia kwa kipindi hichi ambacho Simba wapo katika hali tete au hali ngumu? Yote kwa yote haya, basi tunaomba comment yako. Hebu tuma comment kwenye YouTube channel yetu ili mradi iwe rahisi zaidi kwetu sisi kuelewa au kufahamu umeelewa nini juu ya mshtuko huu mzito wa klabu ya Simba baada ya kumpoteza kocha wao kipenzi Didier Gomez. Na unahisi comment za watu wa Yanga zitakuwa vipi? Kwa sasa hivi mashabiki wa upande wa pili ambao ni watani wa klabu ya Simba wanakuwa vipi? Mimi nakukumbusha tu tuwe pamoja hapa kwa sababu tutakuletea details na habari nyingi ambazo zinakuwa zinaendelea haswa kwa kuhusu masuala ya kisoka. Mimi naitwa Mr. Chiwago, utakomitisha sana sana sana. Embu subscribe, bunyeza alama ya kengele kuwa pamoja na sisi kwa kila habari, kila story na kila details, ili mradi upate kufahamu yale ambayo yanakwenda kujitokeza kuhusu masuala ya kisoka. Tunaifahamu klabu ya Simba kwa sasa hivi hali iliyokuwa nayo, na hapo pia tumepoteza kocha, lakini pia vile vile baada ya kocha na yule kocha ambaye anasimamia makipa naye pia hayupo, na benchi la ufundi pia tunaambiwa kwamba wote hao hawatakuwepo. Sasa ni kocha ambaye alikuwa akishika nafasi ya pili ndio anakuwa kocha namba moja wa club ya Simba. Yote kwa yote ni hii ndani ya Genex Online TV, tutakuletea details, habari ni kipi ambacho kinakuwa kinaendelea katika kule Msimbazi, lakini pia vile vile Jangwani na club nyingi ambazo zinafanya vizuri hapa katika ligi kuu Tanzania, nje Tanzania, duniani na worldwide kwa ujumla. Mimi nakukumbusha tena na tena, embo tumia vizuri karata yako kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Hii ni Genex Online TV, wakati wako ni mzuri zaidi kusubscribe, kubonyeza alama kengele ili mradi wewe kwanza kufahamu kile ambacho kinakwenda kujiri ndani ya michezo, burudani, lakini pia vile vile na lifestyle za watu maarufu kokote kule duniani. Na kukumbusha tena na tena, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, pia vile vile share kwa marafiki na jamaa ili mradi iwe rahisi kujua kile ambacho kinakuwa kinaendelea. Bye, ciao.